Habari, natumai huu mzima wa afya, karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Na kwa jina naitwa Goldraf M, na leo bwana niko bado Lindi Town, na hapa nipo maeneo fulani yanaitwa Uwanja wa Fisi. Na Uwanja wa Fisi, haya ni maeneo maarufu sana bwana, kwa ni eneo maarufu sana, usiku linakuwa na vyakula vya aina mbalimbali. Yaani wenyeji hapa ndio sehemu wanakuja kula. Of course ni sehemu ambayo watu wale wa hali ya kawaida ndio wanakuja sana kula hapa. Kwa hiyo lakini ni sehemu ambayo inachangamka sana. Ukipita mchana uwezi kuzania kama usiku panachangamka hivi panavyochangamka. Na ukifika usiku kunakuwa na wafanyabiashara wenyeji wa chakula mbalimbali, matunda na kila kitu. Na wanakuwa wamepanga benchi mbalimbali kwa ajili ya kuuza vyakula. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa kula vyakula mbalimbali. Kwa hiyo unakuta kuna kila aina ya vyakula, ni wewe tu unachagua. Kuanzia vyakula vya kawaida, vyakula seafood na vyakula mbalimbali vingi vya kutosha. Chipsi, vyakula vyote unapata hapa. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, hilo ndio eneo hapo. Na hapa nilikuwa nimekuja mida kidogo nimechelewa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameshapungua, lakini waga watu wanajaa sana. Nisema ambayo watu wanajaa sana hapa sehemu. Kwa hiyo ukifika hapa kwanza hapa kwa mbele unaona kuna watu wengi wanauza samaki, wanauza chips. Kwa hiyo unachoweza kufanya kwanza, ukifika unaenda kwanza kwenye sehemu ya wanapouza samaki, then ukajichukulia samaki wako. Ukishajichukulia samaki wako, then ndio unaenda katika meza. Kuna meza mbalimbali za mama ntilie mbalimbali hapo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye meza hizo, ndio unaenda unaagiza chakula chako. Kwa hiyo hapa nimeanza kwa kuagiza samaki. Kwa hiyo nimechukua samaki wangu hapa, ninachukua samaki wangu, then nitaenda kwenye kuagiza msosi. Kwa hiyo kuna samaki wa aina mbalimbali, ni wewe tu mwenyewe unaangalia umependa samaki wa aina gani. Kwa hiyo unachukua samaki wako hapa, then unaenda kuagiza msosi wako safi kabisa. Sasa baada ya kununua samaki hapa, sasa ndio nimeagiza msosi hapa sasa, na nimechukua ugali. Na bwana, kama nilivyokuambia katika video iliyopita, Lindi bwana, moja ya kitu kikubwa kuhusu Lindi ni vyakula bei ya chini. Hasa kuna haya maeneo ambayo wanakula watu kwa kawaida. Kama iko unaviona kama hapo kwenye meza ya ugali, mboga hizo za mchuzi wa nyama na maharage na mboga ya majani ni shilingi 1000 tu hapo. Na hawa samaki na wenyewe nimenunua fungu la 1000. Kwa hiyo hapa nimekula chakula cha 2000. Lakini yani bei yake iko chini sana, ambapo kwa mfano kama ungekuja Dar es Salaam hiki chakula ungeweza kununua labda kwenye 5000-6000. Kwa hiyo hii ni siku ya pili sasa. Hii ni siku ya pili nirudi tena ninogewa, nikarudi tena siku ya pili kuja kula tena hapa. Na kama hapo tena nilianza kwa kuchagua wanapouza hapo. Kwa hiyo nilianza hapa tena wanapouza samaki, nikachagua samaki wangu hapa. Kisha nikaenda kwenye sehemu sasa kule wanapouza chakula sasa. Baada hapo nikaenda kwenye sehemu wanapouza wale wamama wanapouza chakula. Lakini unaona kuna wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo ni wewe tu kujichagulia meza gani unataka kwenda. Au unaangalia tu aina gani ya samaki unahitaji. Kwa hiyo na huko ukiangalia kama hapo unaona watu wengi kule, kuna vimeza vingi sana kule, ndo mantili mbalimbali wapo ambao ukishachagua hapo, ukishachukua samaki wako unaweza kwenda kule kaagiza wali, ukaagiza ugali, ukaagiza chochote unachokipenda. Yani kwa sababu kama hapa sikapita nikaagiza ugali na kati ya ugali tena na samaki kama kawaida, hiki chakula chote kwa kama unavyokiona ni 2000 tu. Yani kitu ambacho kimenishangaza sana mimi, ndio kitu kikubwa ambacho kilinishangaza Lindi, ni kwamba vyakula bei iko chini sana kumpia na Dar es Salaam. Na natumai ume enjoy hii video, na nachokusii na kusitu ukumbuke kusubscribe katika channel yangu. Na pia hapa ni sehemu wanapouza pweza. Kwa hiyo ukifika unaweza ukaagiza tu pweza na ukala ukaenjoy. Kwa natumai umeenjoy hii video, japo ni fupi lakini natumai umeenjoy. Kwa hiyo nachukusii tu ukiwa Lindi, tembelea ile eneo utaenjoy sana. Ni sehemu unaenda watu wa kawaida, lakini ni sehemu ina vyakula ambavyo vitamu na vyakula vya vizuri sana ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kumbuka tu kusubscribe katika channel yangu, tutaonana tena katika video ijayo. Asante sana.
Asele. Asele si. Nikolo huyu jamaa vipi bwana unachukua. Wengine hivyo kula hivi da. Ni kitu.